Machoge oye! Your Excellency, wakati mimi nilikuwa na guru kutoka kule South Mogirango, ile town ambayo tulikuwa tunatembea ni town ya Ogembo. Town yetu kubwa katika Gucha. Hata tukipomba 20 kilometers, akasema ni kidogo. Kwa heshima kubwa, Your Excellency, mimi naomba niongeze tano, umpatie 25 kilometers, zikoje ziconnect hapa. Ya pili, Your Excellency. Ya pili, Your Excellency. Kuna barabara imekwama kule Kenyenya. Barabara ambayo imekwama inasumbua watu, ina connect hiyo side ingine. Ile wakati unakuja, wakati ingine, ukumbuke ile barabara ya Kenyenya. Ya tatu, Your Excellency, kuna bridge ambayo iko hapa Nyamache, ambayo watu wanavuka na wanaumia sana. Iyo bridge pia tunaomba kwa heshima kubwa. Wakati utakuja, ukumbuke iyo bridge ya Nyamache. Nikimalizia, Your Excellency, hospitali yetu ya hii side ya Gucha, hospitali kubwa zaidi ni hii hospitali ya Ogembo. Tunaomba kwa heshima, Your Excellency, kwa sababu huyu mheshimiwa Alpha, hata hii wakati ya hii siasa ambayo ilitokea kule bunge, huyu Alpha alisimama na wewe, wakati wananchi walikuwa wanambia pige no, alisimama na wewe. Kwa sababu ya kumuhurumia, kwa sababu ya kumuhurumia, sema neno moja, hii hospitali ipate pesa, ndio hii hospitali iweze kuinuka. Mupatie milioni 50, hiyo hospitali ijengwe na national government, iweze kuinuka. Erebi yako sere bobe. Erebi yako sere bobe. Erebi yako sere bobe. Kere enyagitari ya itegwene. Etoko muwebele likiarega. Kago soka, tolba etuko sendi ya rachate nenega. Ekera tu wachire gao, gembo tura alwanere enyagitari, toru wanenechi street lighting, toru wanenechi para, toru wanenechi daraja, toko kora gao, kora koruga, ama ngane alia ito nkaga, tomako ya kuwane kera tu wakorire. Mwanchira nilewa higo? Ya mwisho, Your Excellency, mimi pia nataka niungane na viongozi wengine, niseme tutashikana pamoja. Hii safari ambayo umeamua kushikanisha wa Kenya, hata sisi tuko ndani, hata hapa kwetu katika hii county tuko ndani, tunataka kufanya kazi pamoja, ndio tuweze kusaidiana kule mbele. May God bless you, Mungu wabariki, tukoanane kule kwingine. Asante sana. Tayari na tumekubaliana na hao waheshimiwa. Daka moja mheshimiwa. Hapa mimi naitwa Kwenya Thuku, mimi ni mbunge wa Kinangop kule Nyandarua County. Tumeungana na Rais ili tulete ujumbe ya kwamba sasa tuko na Kenya mpya ambayo ni Kenya ya kila mmoja. Na tunakushukuru sana Rais kwa sababu katika matembezi yako ambayo haijafanyika na marais wengine wote, umekuwa ukija hapa mashinani kuzidua maendeleo. Watu wa Kisini waulize, muingie ndani ya serikali ndani sana, ili ya kwamba maendeleo yote ambayo Rais ananuia kuleta hapa yote yafikiane. Niwaulize swali, watu wa Kisii,